Kwanza aliumia pata injury anga za kwanza, but also he's a senior player, he must also play as a team. He's a senior, but nilimwambia those are jokes and those are kind of mistakes kama hizo zinarudisha team chini, zinakili the spirit of the team, but good enough that I trained my players to fight until last minute. That's the character of a champion. Yeah, sababu na wachezaji wazoefu na pia tunaangalia tu tunacheza nao na tunajua hao watafanya nini, na sasa tukifanya hivyo tutafanya nini. So tukileta watu kama hao, unajua Macharia is a ball player, is a holding mpira, is a chezesha, wengine hao pia hivyo hivyo. So hao wengine watacheza, lakini unapata wale wana quality tofauti na wengine, but tuna integrate together, so inakuwa one solid attacking. That's why tunaleta wakati fulani wanaanza nao the variation. Yeah!